Sabina ukienda, sababu wewe ni wa siasa, ikiwaja muachane nayo. Na kama mnataka mchukue. Unasikia wewe? Ikiwaja ilitengenezwa 1980, brought 1980. Jana lawyer ameniambia kiwaja hiyo ni ya 1980 ndio title ilitoka. Mimi ni third buyer. Ndio Sabina usikilize hiyo. Maana najua huko na namba ya wakubwa. Waambie tu ni nini nganga sasa mnafuatana naye na ni wasimu atatuletea wasimu. Ukisema mimi ni mtu mzuri si, nitapendwa. Wewe sema ni wasimu atatuletea wasimu. Huyu Mungu 1994 ndio ilifanywa subdivision. Mimi nimenunua 2022-23 hapo. Nimekaa hapa hiyo miaka yote. Nikinunua wale hamjajua ilikuwa kwa Kenya Gazette. Hi guys, subscribe to Ambugda TV. Like, share and comment. Thank you.